Na mzamaji, tukisonga mbele, idara ya ustawi wa mifugo inapania kuwachanja mifugo milioni 72 katika hatua inayotajwa kuwa ya kuleta mabadiliko makubwa. Mifugo hao watachanjwa dhidi ya ugonjwa wa miguu na midomo na magonjwa mengine. Katibu msimamizi katika idara hiyo, Daktari Joshua Chepcheng, amesema shughuli hiyo ina umuhimu mkubwa katika kuhakikisha afya ya mifugo kote nchini. Wakati wa shughuli hiyo, ng'ombe milioni 22 watachanjwa dhidi ya ugonjwa wa miguu na mdomo, huku kondoo na mbuzi milioni 50 wakichanjwa dhidi ya ugonjwa wa Peste des Petits Ruminants. We intend to vaccinate 22 million cows in Kenya. So we deny the statement. We deny the fact that this vaccination is harmful. It is not harmful at all. It is for good intentions. We are currently producing 13 vaccines, and the vaccines that have been mentioned that have been proclaimed by the government in terms of control, that is foot and mouth and PPR, we are the ones who are producing these two vaccines. You cannot control viral diseases caused by viruses. You cannot control it without vaccination. We have two very important, economically important viral diseases. This is foot and mouth disease for cattle, and then PPR for sheep and goats. Tukisonga mbele, huduma katika vituo vya afya kwenye kaunti ndogo ya Bondo, kaunti ya Siaya, zimeimarika kufuatia uzinduzi wa kijisanduku cha kidijitali cha kutoa maoni kilichopewa jina Mabox. Kijisanduku hicho kilichobuniwa na shirika la kijamii la Nyimine Empowerment kwa ushirikiano na hazina ya usawa wa jinsia barani Afrika kinatoa jukwaa kwa wagonjwa wanaotafuta huduma za afya katika vituo hivyo kutoa maoni yao kwa siri kuhusu ubora wa huduma wanazopokea. Wakiongea wakati wa kikao cha kutathmini maoni ya umma katika kituo cha afya cha Kambajo huko Bondo, wagonjwa walionufaika na mpango huo walisema umebadili sura ya utoaji huduma za afya katika kaunti hiyo. Afisa wa mipango wa shirika hilo, Tracy Minza, alisema mpango huo ambao tayari unatekelezwa katika vituo vya afya vya Kambodia, Kapio na hospitali ya kaunti ndogo ya Bondo utapanuliwa hadi hospitali nyingine za eneo hilo.